Waswahili husema majina yanaumba. Naam, yani jina linaweza kuwa hatma ya mwanao. Kama utampatia jina mwanao lisiokuwa na tafsiri njema katika jamii, basi unaweza jikuta mtoto wako akaja kuwa na tabia zisizofaa. Yaani kumuita mwanao Shida ni sana kuzikaribisha shida maishani mwake. Hivyo hivyo kwa majina kama Tabu, Cha Usiku, Matatizo na majina mengine kama hayo. Lakini katika upande wa pili, kama utampatia jina lenye tafsiri njema ama maana nzuri kwa jamii, basi anaweza kuwa sawa na jina hilo. Katika makala hii ya leo tutaangazia historia ya maisha ya kijana kutoka pale Stamford Bridge ambaye jina lake linaakisi tabia yake. Anafahamika kama Cole Palmer. Tutaiangazia historia ya maisha yake, makuzi yake, maisha yake ya soka na nje ya soka. Lakini pia tutachimbua kuhusu familia yake, bila kusahau mafanikio yake pamoja na takwimu zake za uwanjani. Wakati unaendelea kufuatilia simulizi hii, ni kuombe kusubscribe YouTube channel yetu hapo chini ya video hii. Kutoka kwenye akademi mashuhuri ya Manchester City hadi kuwa mchezaji tegemeo na kiongozi wa ghafla katika klabu ya Chelsea. Safari yake inasimulia mengi juu ya kipaji chake, uwezo wake na azma yake katika soka. Kila mguso wa mpira, kila penalti anayoifunga na kila tabasamu lake la utulivu uwanjani linaashiria kuibuka kwa nyota mpya anayetawala kwa utulivu na ufanisi wa ajabu. Akiwa na umri mdogo, Palmer ameonyesha ukomavu wa hali ya juu, akibadilisha matarajio kuwa uhalisia na kuacha mashabiki wakiwa na kiu ya kuona nini kingine anaweza kukitimiza. Ni vigumu kuamini kuwa mchezaji huyu mwenye utulivu kama huu nje ya uwanja anaweza kuwa na ushawishi mkubwa wa namna hii katikati ya dimba na kutawala mchezo kama simba msituni ama kiboko majini. Cole Jermaine Palmer alizaliwa mnamo Mei 6, 2002 huko Wythenshawe, Manchester, Uingereza. Alikuwa katika mazingira yenye mapenzi makubwa kwa soka. Baba yake Jermaine Palmer, ambaye ni daktari wa meno kwa taaluma, alikuwa ni mchezaji mahiri katika soka, japo hakubahatika kupata nafasi ya kucheza katika vilabu vikubwa. Palmer mara nyingi alikuwa akienda kumtazama baba yake akicheza, na hapa ndipo mbegu za mapenzi yake kwenye soka zilianza kupandwa. Mama yake Marie ni mtaalamu wa usaidizi wa diosia. Familia yake ina asili mchanganyiko, ikiwemo mizizi ya Kiafrika na Kitalian kupitia upande wa baba yake. Baba yake alihamia Uingereza kutoka St. Kitts and Nevis katika miaka 1960. Mapenzi yake ya mpira wa miguu yalidhihirika tangu umri mdogo sana. Alianza kucheza soka katika klabu ya nyumbani ya NJ Wythenshawe kabla ya kuhamia kwenye akademi mashuhuri ya Manchester City akiwa na umri wa miaka 8. Hata hivyo, safari yake haikuwa bila vikwazo. Kuanzia akiwa na umri wa miaka 14, kulikuwa na wasiwasi mkubwa kuhusu umbile lake. Walihisi kuwa huenda hakuwa na uwezo wa kutosha kimwili kucheza kwenye soka la kulipwa. Baadhi ya ripoti zinasema kuna makocha walitaka kumwacha akiwa na umri wa miaka 16, lakini mkurugenzi wa akademi hiyo wakati huo, Jason Wilcox, alikataa uamuzi huo, akiona kipaji na akili ya soka isiyopimika ambayo wengine hawakuiona. Imani hii ilikuwa muhimu. Hali hizi za mashaka zilimjengea uthabiti wa ajabu na azma ya kuthibitisha uwezo wake, sifa ambazo zimekuwa zikionekana wazi kwa utulivu wake. Safari ya Cole Palmer kupitia mfumo wa vijana wa Manchester City ilikuwa ya kuvutia. Akipanda ngazi kwa kasi, alidhihirisha kama mmoja wa vijana wenye vipaji zaidi katika akademi, akionyesha uwezo wake wa kipekee wa kiufundi, uwezo wa kudhibiti mipira kwa umaridadi na uoni wake unaoweza kuona nafasi ambazo wengine hawawezi kuziona. Alisonga mbele hadi kuwa sehemu ya muhimu ya timu katika vijana ya Manchester City, akishinda kombe la FA la vijana, FA Youth Cup mnamo mwaka 2020, akifunga bao lake muhimu katika fainali dhidi ya Chelsea. Palmer alifanikiwa kucheza kwenye timu yake ya wakubwa ya Manchester City mnamo mwaka 2020 Septemba, akionyesha uwezo wake katika kombe la ligi. Katika misimu mitatu akiwa na City, alikuwa sehemu ya kikosi kilichoshinda mataji mengi ya kifahari, ikiwemo ligi kuu Uingereza, Premier League mara 2
kombe la FA na ligi ya mabingwa UEFA Champions League mnamo mwaka 2022-2023, akishinda treble ya kihistoria. Licha ya mafanikio haya ya klabu, Palmer alipata muda mdogo sana wa kucheza katika kikosi cha kwanza kilichokuwa kimejaa nyota wa viwango vya juu vya dunia, huku wachezaji kama Phil Foden na Jack Grealish wakitawala nafasi zake. Hata hivyo, alitumia vizuri kila fursa aliyoipata, akifunga mabao muhimu katika kombe la ngao ya jamii, Community Shield, na katika kombe la UEFA Super Cup mnamo mwaka 2023, akionyesha uwezo wake wa kufunga mabao muhimu hata kutoka benchi na katika mechi kubwa. Hata hivyo, tamaa yake ya kucheza mara kwa mara na kuwa mchezaji muhimu zaidi katika timu ilimfanya kufanya maamuzi magumu na ya ujasiri. Mnamo mwaka 2023 Septemba, alihamia Chelsea kwa ada ya paundi milioni 40. Kujiunga kwake na Chelsea kulibadilisha kabisa mustakabali wake wa soka, na kwa wengi ilikuwa ni ishara ya kuzaliwa upya kwa nyota mpya. Katika msimu wake wa kwanza wa mwaka 2023-2024 akiwa na Chelsea, Cole Palmer aliripuka na kuwa mmoja wa wachezaji bora wa ligi, akiwa mchezaji muhimu zaidi wa timu. Alicheza kama kiungo mshambuliaji, winga au hata namba 9 ya uongo, akionyesha utulivu wa ajabu mbele ya lango. Uwezo wake wa kupiga penalti bila uoga ukampatia jina la utani Cold Palmer, Palmer mtulivu, na uwezo wake wa ajabu wa kutengeneza nafasi kwa wachezaji wenzake. Alimaliza msimu akiwa na mabao 22 katika ligi kuu pekee na akitoa asisti 11, akivunja records kadhaa za klabu na kujitambulisha kama mfungaji bora na mtengeneza asisti bora. Ushirikiano wake na wachezaji wenzake ulianza kuimarika na akionyesha uwezo wa kuongoza hata akiwa mdogo. Ingawa wakati wake na Manchester City ulimpa mataji mengi ya kifahari katika ngazi ya klabu, msimu wake wa kwanza na Chelsea ulimletea mafanikio binafsi yasiyotarajiwa na kutambulika kwa kiwango cha juu, na kumweka katika kundi na daraja kubwa na wachezaji bora wa ligi. Mafanikio yake binafsi: aliweza kuibuka mchezaji bora chipukizi wa msimu wa ligi kuu ya Uingereza, Premier League Young Player of the Season wa mwaka 2023-2024. Tuzo hii ilisisitiza mchango wake mkubwa kama mchezaji kijana anayeibuka. Pia aliibuka kuwa mchezaji bora wa kuchaguliwa na mashabiki, yani Fancy Player of the Year kwa msimu wa mwaka 2023-2024. Alipata pia tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa Chelsea wa msimu wa mwaka 2023-2024 akiwa mchezaji mpya wa kutoa tuzo hii. Ilionyesha ushawishi wake mkubwa. Lakini pia amejumuishwa kwenye orodha fupi ya tuzo za Ballon d'Or akishika nafasi ya 25, jambo adimu na la kifahari kwa mchezaji kijana. Mafanikio mengine ni kuwa mchezaji wa mwezi wa ligi kuu Uingereza mara nyingi katika msimu wa mwaka 2023-2024, lakini pia aliibuka mfungaji bora wa Chelsea katika msimu huo. Takwimu zake za mabao na pasi za mabao zilimweka kati ya wachezaji bora barani Ulaya katika msimu wake wa kwanza kama mchezaji muhimu, na kumfanya kuwa mmoja wa wachezaji wachache waliovuka alama ya mabao 20 na pasi za mabao 10 katika ligi 5 bora za Ulaya. Cole Palmer anatoka katika familia yenye upendo na msaada mkubwa. Anajulikana kuwa na uhusiano wa karibu sana na wazazi wake, Jeremy na Marie, na dada yake Halie Jennifer Palmer. Familia yake imekuwa nguzo muhimu katika safari yake ya soka, ikimpa msaada wa kisaikolojia na motisha. Baba yake alihusika pakubwa katika mazoezi yake ya utotoni, akihakikisha Cole anajifunza misingi bora ya soka nje na ndani ya uwanja. Cole anajulikana kwa tabia yake ya utulivu, unyenyekevu na kujitenga. Licha ya umaarufu wake wa ghafla na mamilioni anayoyapata, ameonekana kuwa na msimamo na hapendi sana kujihusisha na maisha ya kifahari au kujionyesha kupitia mitandao ya kijamii. Anazingatia zaidi karia yake na familia yake. Amekuwa na sifa ya kuwa na tabia njema na ni mchezaji anayependwa na wenzake kutokana na haiba yake. Kama mchezaji wa timu ya taifa ya England, Palmer alipandishwa daraja kutoka kwenye timu za vijana, England Under 17, England Under 21,
ambapo alishinda ubingwa wa Ulaya chini ya miaka 21 mnamo mwaka 2023. Na sasa ni sehemu muhimu ya kikosi cha wakubwa cha England. Mustakabali wa Cole Palmer unaonekana kuwa mzuri sana na unaahidi mengi akiwa bado ni kijana wa chini ya miaka 23. Licha ya umri wake mdogo, tayari amethibitisha kuwa ana uwezo wa kubadilisha mchezo na kubeba majukumu makubwa. Na hapa tunatamatisha simulizi ya mchezaji Cole Palmer. Nafahamu kwamba unamkubali. Niambie unamkubali kwa kiasi gani, na unatamani angekuwa anacheza kwenye timu gani, ama pale pale alipo panamfaa? Niambie hapo chini kwenye comment. Lakini pia usisahau kuniambia ni mchezaji gani ambao unahitaji tukuletee simulizi yake. Niandikie hapo chini kwenye comment. Kisha usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na TikTok. Tunapatikana kwa jina moja tu, Dino Television. Mimi ni Mr. Voltage na hii ni Dino Television. Ciao.